Habari zenu? Mheshimiwa, habari yako. Shuzia ni nini? Ndio pendi? Mimi hapa, mimi shida yangu ni kazi, mheshimiwa. No, no, atupeni kazi. Ane waziri na barabara transport. Abo te watu siyu kwa biwanu kota waziri. Doe nishi ya kota nyo kwa waziri. Mami ya limuto. Kaya ite icham. Kaya icham kaya nasi mamoja nane. La le vijana musilale, bado mapambano.